Ni katika almashauri ya wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera ambapo ninakutana na mkulima ambaye amejikita katika kilimo cha viazi lishe. Kilimo hiki kinaonekana kuwa na msaada mkubwa katika familia yake. Tulianza na kambiku kidogo lakini tukaenda tunatoapo kidogo tunalima tunatoapo kidogo tunalima kwa sasa ndipo nimeona kwamba shamba limekuwa kubwa. Ndivyo tunaendelea kujipanua. Kutokana na mama huyu kujikita kwenye kilimo hiki cha viazi lishe, kuanzia kupanda, palizi hata mavuno, anayo ndoto ya kuwa na maisha mazuri kupitia kilimo hiki. Mimi yangu ni watoto wangu waendelee kusoma na mimi nataka niweze kupata mradi mzuri, niweze kupata nyumba nzuri, niweze kujipanua naweza na vingine nataka vingine tukiendelea tuweze kupata na mashini ya kusaga. Hivyo ndivyo tunataka kuwa kikundi tuweze kujimarisha kutuweze kukua wengi tuweze kulima na kuendelea. Kutostawi vizuri kwa baadhi ya matuta katika shamba hili kunawafanya baadhi ya wakulima kuona udongo katika eneo hili hauna rutuba ya kutosha pasipo kujua yapo magonjwa yanayopelekea tatizo hilo. Ili zao limekataa ardhi ya hapa. Kwa hiyo tumeshauriwa kwamba tuliue. Tuliharibu. Sasa haliwezi kuhimili hii ardhi. Kutokuwa na elimu ya kutosha juu ya kilimo, kuna mfanya mtafiti wa kilimo kutoka Ukiriguru, Eric Changa, kufika katika shamba hili na kuelezea magonjwa ambayo shambulia zao hili la viazi lishe. Magonjwa ni batobato ambayo yanasababishwa na virusi. Na hivyo virusi vinaenezwa hasa na wadudu ambao tunawaita nzi weupe kwa jina la kigeni tunaita white flies. Kwa hivyo kuna ugonjwa huo lakini pia kuna ugonjwa wa kubunguliwa kwa viazi ambao unasababishwa na fukusi. Lakini pia ugonjwa mwingine unaitwa mnyauko wa viazi. Bwana Lemsi Leiza ni mtafiti wa kilimo kutoka kituo cha utafiti cha Kibaha. Anaeleza umuhimu wa kutumia viazi lishe na kusema kuwa endapo wakazi wa mkoa wa Kagera watajikita katika kilimo hiki basi watafanikiwa kuepukana na tatizo la udumavu kwa watoto ambapo kwa sasa inakadiriwa kuwa zaidi ya 40% ya watoto waishio katika mkoa wa Kagera wana udumavu. Na kiazi hiki kina manufaa nyingine inayoitwa lishe. Ukikata hivi unaona kuna lishe ndani na asubuhi tumekula. Kwa hiyo inaboresha afya ya watoto na watu wazima. Na ukiangalia takwimu za Tanzania lishe micronutrient deficiency ni kubwa sana. Yaani lishe utapiamlo kwa watoto chini ya miaka 5 iko juu sana na mkoa wa Kagera ndio nadhani inaongoza katika mikoa 6 hapa Tanzania iko karibu 41%. Sasa 41 yani karibu nusu, yani kila watoto 50, kila watoto 100, karibu watoto 50 wana utapiamlo. Kuanzishwa kwa kilimo hiki kunabadilisha maisha ya mama huyu ambaye kwa sasa amejikita kwenye ujasiriamali kwa kuanzisha mradi wa usindikaji wa unga wa viazi lishe ambao hutumika kwa uji, lakini unga huo hutumika pia kutengeneza andazi na chichiri. Tangu nianze kusindika unga wa lishe kipato chetu kimepanda juu, kwa sababu unga wa lishe tunauza sokoni hata kwa mtu mmoja mmoja tunauza jumla, na pesa zinazopatikana zinatusaidia kununua mavazi ya watoto, kununua vitabu, kalamu na matumizi mengine ndani ya familia pamoja na watoto wetu. Jukwaa la wadau wa kilimo Ansafo wamekuwa wakijikita katika utoaji wa elimu ya lishe na kuwasaidia wakulima katika mikoa kadhaa, na hapa Kagera wamejikita katika ufundishaji wa kilimo hiki cha viazi lishe ambapo afisa mipango wa Ansafu Leema Msami anaelezea sababu ya kujikita katika kilimo hicho cha viazi lishe. Kwa mkoa huu wa Kagera na kutokana na tatizo la utapiamlo ambalo limeshamili sana mkoa huu, kwa upande wetu sisi tumeona njia sahihi au njia mojawapo ya kuweza kuondoa tatizo hilo ni kuleta kufundisha elimu ya lishe, kuhamasisha ufundishaji wa elimu ya lishe kwa ngazi ya shule ya msingi ambapo mwanafunzi anatakiwa kupata elimu hiyo akiwa bado mdogo, na tunaamini kwamba akijengewa uwezo katika umri huo anakuwa akielewa kwamba umuhimu wa kula chakula cha lishe ambapo ndio njia mojawapo ya kuondokana na tatizo la utapiamlo. Uanzishwaji wa kilimo hiki cha viazi lishe katika
kijiji cha Nyabishenge wilayani Kyerwa unaonekana kuwa msaada kwa wakulima baada ya wakulima wengi kutegemea zao la migomba, zao ambalo lilishambuliwa na ugonjwa wa mnyauko na hatimaye kukosa zao mbadala la chakula katika mkoa huu wa Kagera. Kutoka hapa katika kijiji cha Nyabishenge kilichopo wilayani Kyerwa mkoani Kagera, mimi naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.